Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo nimekuletea features mpya ambayo WhatsApp wameitambulisha siku za karibuni, ambao ni jinsi gani ambavyo utaweza kurecord video na kuweza kuituma, kama the way ambavyo unatumia voice note kuweza kurekodi voice na kumtumia mtu. Basi wamekuja na features mpya sehemu ile ya kurekodi voice, pia utakuwa na uwezo wa kurekodi video. Vipi unaweza kufanya hivyo? Just fuata hizi hatua ambazo nitapita ili kuweza kuona hiyo features mpya na kuweza kuifurahia na kuweza kuitumia. Kwa tayari mimi nipo katika simu yangu, nitaingia katika WhatsApp. Okay, nitafungua WhatsApp yangu hapa ambao ni WhatsApp Business, na features hii tayari ipo katika WhatsApp zote. Kwa hiyo kama bado wewe WhatsApp yako haina features hii, huioni, jaribu kuupdate hiyo WhatsApp yako, pengine hujaiupdate kipindi kirefu, kwa jaribu kuiupdate. Baada ya hapo utaingia katika chats ambao unahitaji kurekodi hiyo video. Kama mimi hapa nimeingia katika chats ya my friend. Hello buddy. Hey bro. So tayari nipo hapa. Kwa hiyo features inapatikana hapa katika icon ambayo ni ya kurekodi voice. Hapa unaipata hiyo sehemu ya kurekodi video. Vipi unaweza kuipata? Na hapa kuna icon ya kurekodi voice note tu. Una click mara moja tu katika hiyo icon ya kurekodi voice. Ita switch kutoka katika icon ile ya kurekodi voice kwenda katika icon ya kuweza kurekodi video, na hapa tayari utakuwa na uwezo wa kuweza kurekodi hiyo video. Kwa just click tu mara moja, una change kutoka icon moja kwenda icon nyingine. Kwa ikiwa katika icon ya kurekodi video, utaihold kama unavyohold, utaklik na kuhold kama unavyohold ukituma voice note. Kwa utaklik hapa ili uweze kuona ninavyorekodi video. Nitarekodi video fupi tu ili uweze kuona, na wewe ukijaribu huko utaona the way inavyofanya kazi. So mbona nachukua hapa tayari, hii ndio record video features mpya ambayo WhatsApp wameileta. Kwa kama unavyoona, nachukua video na audio ina take, then namtumia my friends. Tayari hapa naituma kwa my friends na itakwenda. Baada ya kufika kule nitakwenda kuiona the way ambavyo ita display kule kwa my friend. So acha tuisubirie iweze kusend kule. Boom, tayari voice tulio record imeshaweza kutumwa. Kwa nikitoka hapa my friend kashapokea ujumbe huyo hapa. Nikiingia kwenye WhatsApp ya my friend nakuta kuna ujumbe umeingia ambao ka receive hii video ni MB 3. Nitaidownload hapa ili kuweza kuiplay na kuiona. So kama unavyoona video ina download. Ni features mpya hii, kwa hiyo WhatsApp wamekuwa wakiboresha platform yao mara kwa mara. So acha tuisubiria hapa kidogo, internet ipo slow. Tayari ndio record video features mpya ambayo WhatsApp wameleta. Kama unavyoona, nachukua video na audio na take, then namtumia my friends. Mbona hiyo ndio video ambayo tulichukua kule. Kwa unaweza kujaribu na wewe ukaona hiyo new features ya WhatsApp the way ambavyo ilivyotamu na yenye kufurahisha. Asante sana, endelea kufuatilia channel yangu ili usiweze kukosa vitu vizuri kama hivi. Usikose video itakayofuata. Asante sana.